Msikilizaji wangu mpendwa na mtazamaji mahali popote ulipo, na kukaribisha masaa haya, usikose kuniita DJ Dadius 254. Natumaini ya kwamba mahali popote ulipo unaendelea vyema. Ni wakati mwingine mwema na kukaribisha masaa haya kwa jambo ambayo niko nayo hapa, nataka tutumsie masaa haya. Na mahali popote ulipo, tunataka kuhimizana ya kwamba ukiona mtu ama uhai wa mtu, ni uhai ambayo maybe mtu amepitia shida moja ama nyingine. Kwa hivyo ufai kudalau mwenzako kwa sababu ya ile maisha ambayo anakaa pale moja kwa kwa sababu kila mtu akwambie yale ambayo amepitia ama ile shida ambayo anapitia. Unaweza kuwa uko na shida mahali, shida inakusumbua moja kwa moja, hadi bado unaweza kata tamaa useme Mungu amekusahau. Lakini ni jambo muhimu nataka nikuhimize ya kwamba kila mmoja akuelezee ile shida ambayo amepitia pale moja kwa moja. Unaweza sema yako ni kama sio shida. Ndio maana unapata mtu mwingine akikwambia ama unapata mzazi anakwambia kwa mzuri usikue kama fulani ama usikue kama watoto wa fulani. Kwa hivyo yule mtu ambaye amekuhimiza ama amekupea hiyo uchumbe ako na ile experience ambayo amepitia, ameona ni nini maisha. Mtoto anapokuwa akiwa mdogo, akipanda kwa umri wake, anaendelea kuvunzwa na wazazi wake akiambiwa kuwa mtu mzuri usikue kama watoto wa fulani. Lakini ama upate mtu mwingine mwingine ni tajiri sana, wewe ni maskini, uko na hamu ya kumfikia na wewe ukue tajiri kama yeye. Lakini inaweza pata kwa njia moja ama nyingine haujiwezi kufika kiwango kile ambayo amefika. Kuna watu ambao wanapata mali kwa njia isiyofaa. Kuna wengine unapata wanaua ndio wanapata mali. Kuna wengine unapata wanaabudu masetani ndio kupata mali. Lakini nakwambia ya kwamba hili ya chochote unayo, ile unao kidogo, ni ya muhimu sana. Unafaa kushukuru Mungu kwa lile jambo ambayo amekufanyia. Kwa hiyo kiwango huko, na kuna ule mwingine ako kiwango ya chini, haisi kufikia mahali umefika. Kwa hivyo mwenzangu hapa, nikikuhimiza ya kwamba usijidalau useme kwamba maybe Mungu hakuoni ama Mungu amekusahau. Kwa njia moja ama nyingine, ni kutia nguvu na usingatie kuomba kwa kila chambo ambayo unapitia. Ni kukuhimiza ya kwamba uweze kuishi maisha yako. Uweze kuishi maisha yako pale, usitarajie maisha ya mwingine. Uishi maisha yako pale ukiendelea kusingatia kuomba. Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki. Ile njia alitumia kusaidia yule mwingine alikuwa ameanza na kiwango cha chini hadi amefikia mahali kiwango unaona uwezi mfikia, Mungu atakufikisha hapo. Na inaweza kuwa kama yule ambayo amebarikiwa ako na mali mingi kukuliko wewe, ana madharau hivi na hivi, apende watu wa kwao ama apende wenzake. Lakini ukumbuke ya kwamba kuna siku moja atashuka na kuna siku moja utapanda. Kwa hivyo mwenzangu, usijidalau kwa maisha yako. Shukuru Mungu kwa kila chambo, kwa yale chambo ambayo amekutimizia. Unafaa kushukuru Mungu kwa hiyo wakati ama kwa namna yeyote hile. Unapata kuna wengine ambao kwa kijiji yenu ama kwa familia, tuseme kwa kijiji yenu, kuna wengine watakii wenzao mema. Tendea mwenzako mema. Mungu alisema penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe wewe. Hakuna yule ambaye amechukia maisha yake. Jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe, penda jirani yako fenyu na jipenda wewe mwenyewe. Tuombeane. Kuna mwingine unaona akinunua kitu pale, wenzake wanasikia vibaya, wanataka ikue yao. Sometimes unapata kusema amenunua ng'ombe, unapata
wameua hiyo ng'ombe, wamemfanyia mambo ingine ya ajabu ajabu, ama tupate mtoto wako amesomea shida pale, hadi amepata kazi ya mahana. Ile familia ni familia ambayo ilikuwa imechukiwa sana. Sasa kupitia kwa huu mtoto mtapata kuinuka kwa njia moja ama nyingine, ili na nyinyi muweze kuonekana watu wa mahana. Unapata kuna ule ambaye ako na roho mbaya, anaingilia yule mtoto, anamuendea kwa mambo zingine ambazo sifai, hadi unapata baadaye kazi imemuishia. Mwenzangu, nataka nikuhimize ya kwamba usidalau mwenzako, penda jirani yako kama unavyojipenda. Mungu ni upendo kwetu, alisema tupendane. Kwa hivyo mwenzangu, nakwambia na nikikuhimiza ya kwamba tusijukiane sisi kwa sisi, tupendane kama Mungu alivyo tupenda. Ama unapata watu wengine, tuseme wewe uko pale unafanya mambo yako, lakini mambo yako hayaendi sawa. Unapata yule ambayo ni jirani yako anaanza fenye ulianza, unapata amekupita, lakini wewe usonge. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unachukia wenzako, upendi maendeleo, upendi mwenzako akiendelea, kwa sababu una roho mbaya. Tukue na roho mzuri ili tupende majirani zetu, yale mbayo ama ile ambayo uko nayo ushukuru. Kwa hiyo hiyo Mungu anachua kwa nini uko na hiyo. Kesho kutwa na wewe atakuongezea zaidi, uwe kama watu wengine. Hakuna yule ambaye atayekufa maskini kwa sababu Mungu ako na mpango wa kila mtu. Usikose kuniita DJ Dadius 254 ili uungane na mimi moja kwa moja, ili ninapokuja hewani pale, ukiwa umesubscribe channel yako pale YouTube Mkisi TV DJ Dadius 254, ili uwe wa kwanza ninapoelejea hewani, ili upate hii mafunzo sahihi. Usikose kuungana na mimi next part ambao nitakao kuletea pale kwa Mkisi TV DJ Dadius 254.